Assalamu alaikum. Naitwa Yunus Isakia, na simama MCA katika sehemu hii, na gavana wetu bila shaka ni nani? Nani? Mheshimiwa, kwa sababu safari ni ndefu, nitazungumza swala moja peke yake. Mheshimiwa, nimesimama kwa sababu ya vijana na jamii yangu. Kabisa! Umetufungulia poti, umetutengezea poti. Mheshimiwa, hakikisha ukichukua hii serikali umeifungua poti, mimi hao vijana wangu ni watume kazi. Mheshimiwa, vijana wangu ni watume kazi. Na afya itaboreka kupitia wewe, kwa sababu ukiwa na Mheshimiwa Isa Kimani ulituletea milioni 50 katika hospitali yetu. Hiyo umesahau, nimekukumbusha. Harambee! Kenya Kwanza kwa ujumla, nawapenda sana.